Uthaitiri wa maria maturigicirie na ni ati mutumia wa mutongoria wa bururi niyoikaine ta mama Rachel Ruto ni agitongoretie muingi wa kaunti ya Kakamega na ni itemi uko magithaitira mutitu uria ukoragwo mwena uyu wa Kakamega. Hindi ya mihango ino ni agikoretwo akimathingata uko magithie na mbere na kunyitanira hari itemi ya guthaitira maria maturigicirie na njira ya uhandi wa miti. Oho ni agithingatite muingi mwena uyu gukorwo magithemana na utemagi oro ndu mwena wanagi wa miti na makiria uria ucungiriire gutharara kana ucungiriire guthuka kwa maria maturigicirie na gucungirira mathina kihiri. Reke tukiamukira ndumiriri iyo ya mutumia wa mutongoria wa bururi. Afisi yangu imejitolea kukuza miti milioni 500 ifikapo mwaka wa 2030 ili kuunga mkono juhudi za serikali. Nimetoa ekari 500 za msitu huu kwa Kakamega. Ninahitaji msaada wenu kuimarisha juhudi hizi. Pandeni miti, pia mpande miti ya matunda kwa manufaa yao kama chanzo cha vyakula na mapato. Aina ya bidhaa za kuwasha moto tunapotayarisha mapishi nyumbani huathiri mazingira. Utayarishaji mapishi kwa aina ya moto unaochangia hewa safi ndio ninaodhaminiwa sana. Wengi wetu hutayarisha mapishi kwa kutumia kuni na makaa. Ili kupata kuni na makaa, sharti miti ikatwe. Inapochomwa, hutoa moshi wenye madhara yasiyofaa kwa afya yetu. Watu 1,023 hufariki kila mwaka kwa sababu ya moshi wanaovuta wanapotayarisha mapishi. Ndugu zangu, kwa ajili ya afya yetu, afya ya watoto na familia zetu, hebu tumakinike kwa kutumia njia bora za kutayarisha mapishi kama vile gesi. Tunashukuru sana kwa kazi ambayo unafanya, mama doing good, mama making us proud, na sisi kama jamii yako tutakusupport, tutakuunga mkono kuhakikisha kwamba haya mambo mazuri ambayo umefanya yatatimizwa. Kumbuka hapo nyuma ilikuwa imesemekana wapande viazi, waru. Na sisi watu wa Kakamega hatujazoea waru. Kwa hivyo leo tuko na furaha kabisa. Wamama mko tayari? Mko tayari kupanda? Thank you for allowing us to plant trees with you, and we promise wherever we come from in the education sector everywhere. Na ni maana hakiri fata wao ikoro tugithaitira maria maturigicirie kuona ati bururi nuragikoretwo ukigomeirwo ni riwa inene na ni kurumbirira guthuka kwa maria maturigicirie maria ni ithue tukiri na uigiririki wa ikoro tugithaitira na ripoti iyo ni